taarifa ambazo zimezagaa mitandaoni kuhusu swala la ajali ni kweli limetokea. Niwatoe wasiwasi, kila mtu yuko salama, na gari ambayo ilikuwa imepata matatizo ni gari ya pili ya timu yetu, ambapo kulikuwa kuna madansa, kuna bendi, kuna viongozi. Tunamshukuru Mungu kwa kiukweli, ametupigania sana jana usiku kama watu ambao wameona gari ilivyo, lakini hata sisi tuliamini kama watu wangeweza kuwa sawa. Lakini gari ya wasanii kama hii mnavyotona, tuko Iringa sasa hivi, tuko njiani tunakuja wasanii na watu ambao baadhi ambao walikuwa kwenye lile gari tumeweza kuwachukua, lakini baadhi wamerudi Dar kwa ajili ya matibabu. So tunamshukuru Mungu, msio na wasiwasi wakazi wa Sumbawanga, tuko njiani tunakuja. Ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanatupigia simu sana, tukua tupatikani, najua ni mambo ya network. So msio na wasiwasi, tuko salama. Sumbawanga tunakuja.